Kwenye story ambazo zinaendelea kugonga headline duniani ni kule kule Mashariki ya Kati, kati ya Marekani pamoja na Iran. Rais wa Marekani Trump ameonya kuwa anafikiria uwezekano wa kufanya mashambulizi ya kijeshi ya kiwango kidogo dhidi ya Iran, huku mwanadiplomasia mkuu wa Iran akisema kwamba rasimu ya makubaliano mapya ipo karibuni kukamilika kufuatia mazungumzo ya nyuklia kati ya Tehran pamoja na Washington. Trump alijibu swali la waandishi wa habari ambao walimuuliza kwamba kama Iran itashindwa kufikia makubaliano, je, Marekani inaweza ikafanya nini? Trump akasema, ninadhani naweza kusema kuwa ninalifikiria hili, kufanya mashambulizi. Masaa machache baadaye Donald Trump akawaambia waandishi wa habari kwamba Iran ni bora ifanye mazungumzo ya haki ili wasiingie katika mgogoro. Mapema Ijumaa, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema katika mahojiano na television ya taifa la Iran kwamba wanapanga kukamilisha rasimu ya makubaliano ndani ya siku 2 hadi 3 zijazo ili kuwasilishwa Washington. Akizungumza katika moja ya vyombo vya habari, Araghchi alisema, sidhani kama itachukua muda mrefu, labda ndani ya wiki moja hivi tunaweza kuanza mazungumzo ya kweli na ya kina kuhusu maandishi ya makubaliano na kufikia hitimisho. Mtakumbuka wakiwa kule Oman na wakiwa pale Geneva, Uswisi, Iran walikuja na mapendekezo yao. Wakasema, sisi hatutaki na Marekani tuzungumze hivi, tunazungumza tu kama tunapiga story. Tunataka Marekani akaandike memo na sisi tuandike mema ya yale ambayo tunayahitaji yawepo kwenye mazungumzo yetu. Sasa wakati mvutano kati ya hawa mahasimu ambao ni mvutano wa muda mrefu kuzidi kuongezeka, huku utawala wa Trump ukishinikiza Irani kutoa makubaliano mapema zaidi na ukiimarisha uwepo mkubwa zaidi wa kijeshi wa Marekani katika Mashariki ya Kati kwa miongo kadhaa kwa kutuma meli zaidi za kivita na ndege za kijeshi. Ijumaa ya tarehe 20, kundi la meli za kubeba ndege la USS Gerald R. Ford lilipita katika mlango wa Gibraltar na kuingia bahari ya Mediterranean baada ya kuhamishwa kutoka Caribbean kwa amri ya Trump, kwa mujibu wa picha ambazo zilichapishwa katika maeneo hayo. Iran na Marekani zote zinaonesha kwamba ziko tayari kwa vita iwapo mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Tehran yatashindikana. Wakasema wako tayari kwa diplomasia, lakini wako tayari kwa mazungumzo kama ambavyo pia wako tayari kwa vita. Na falsafa ya vita, wanasema kama taifa lako halitaki vita, linatakiwa kujiandaa kwa vita. Hii ni falsafa, kama unavyosikia wa Iran wanasema kwamba wako tayari kwa mazungumzo, lakini pia wako tayari kwa vita. Moja kati ya watu ambao wamezungumza anasema kwamba Iran itachukulia hatua yoyote ya kijeshi kama tishio la moja kwa moja kwa uhai wa taifa hilo, na kwamba viongozi wa Iran watalipiza kisasi na wanaamini wanaweza wakaendelea kushikilia madaraka hata kama kutakuwa na mashambulizi ya anga ya Marekani. Sasa swali la msingi ambalo limekuwepo kwamba kama Iran pamoja na Marekani wanakutana, wanajadili, halafu bado vitisho vinaendelea, kwani huko huwa wanajadili nini? Yani kwa nini wanajadili halafu bado vitisho vinatoka pande zote mbili? Trump wakati wa Alhamis alisema hivi, anaamini siku 10 hadi 15 zinatosha kwa Iran kufikia makubaliano kufuatia hizo duru za hivi karibuni za mazungumzo ambayo hayakuwa ya moja kwa moja, ikiwemo yale ambayo yalifanyika mjini Geneva wiki hii ambayo pia hayajaonesha mafanikio yoyote. Lakini pia mazungumzo hayo yamekuwa katika mkwamo kwa miaka kadhaa tangu Donald Trump alipoondoka madarakani mwaka 2018 katika makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 kati ya Iran pamoja na mataifa makubwa ya dunia yanafahamika kama NPT. Tangu wakati huo Iran imekataa kabisa kujadili madai ya Marekani na Israel ya Iran kupunguza mpango wake wa makombora na kukata uhusiano na makundi ambayo yanamiliki silaha. Araghchi alisema pia kuwa katika duru ya sasa ya mazungumzo,
upande wa Marekani haujaomba kusitishwa kabisa kwa urutubishaji wa uranium, tofauti na kauli za hadharani za baadhi ya maafisa wa Marekani. Sasa anasema wanachojadili kwa sasa ni jinsi ya kuhakikisha kuwa mpango wa nyuklia wa Iran, ikiwemo urutubishaji, ni wa amani na utaendelea kuwa wa amani daima. Alisema kwamba upande wake Iran itachukua hatua za kujenga imani kwa kubadilishana na kuondolewa kwa baadhi ya vikwazo vya kiuchumi. Hata hivyo, afisa wa ikulu ya Marekani alisema Trump amekuwa wazi kuwa Iran hairuhusiwi kuwa na silaha za nyuklia wala uwezo wa kuzitengeneza, na pia hairuhusiwi kurutubisha uranium. Afisa huyo alizungumza kwa masharti ya kutotajwa majina yake. Teheran yenyewe imesisitiza kwa muda mrefu kwamba mazungumzo yanapaswa kuzingatia tu mpango wa Iran wa nyuklia na kudai kuwa haijafanya urutubishaji wa uranium tangu mashambulizi ya Marekani na Israel mwezi Juni mwaka jana dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran. Wakati huo Trump alisema mashambulizi hayo yamefutilia mbali kabisa vituo hivyo, lakini kiwango halisi cha urutubishaji hakijulikani kwa sababu Iran imezuia wakaguzi wa kimataifa kwenda katika maeneo hayo. Na Iran yenyewe inasisitiza kwamba mpango wao wa nyuklia ni wa amani. Marekani na washirika wake wanahofia kuwa unaweza kulenga kutengeneza silaha za nyuklia baadaye. Na kauli za Trump zinakumbana na upinzani kutoka kwa baadhi ya wabunge wanaosema rais anapaswa kupata idhini ya bunge kabla ya kufanya shambulizi lolote. Seneta wa chama cha Democrat kutoka Virginia, Tim Kaine, alisema kwamba amewasilisha azimio la War Powers litakalomlazimisha rais kupata idhini hiyo. Ingawa azimio hilo halina nafasi kubwa ya kisheria kwa kuwa Trump mwenyewe angehitajika kutia saini, kumekuwa na dalili za makubaliano ya pande mbili miongoni mwa maseneta waliowahi kuishinikiza kura kuhusu hatua za kijeshi katika nchi kama Venezuela. Hakuna azimio ambalo limepita, lakini liashiria wasiwasi wa wabunge kuhusu baadhi ya msimamo mikali ya sera za kigeni za bwana Donald Trump. Sasa tukifanya recall ya hicho ambacho kinaendelea, mtagundua kwamba Marekani ni kama walivamia mtumbwi wa kibwengo. Kwa nini tunasema hivyo? Nadhani wakati wanakwenda kutoa hivyo vitisho kwa Iran, walikuwa hawajasoma vizuri script ya Iran na nguvu za Iran na misimamo ya Iran. Nadhani hili ndilo ambalo Marekani pamoja na majasusi wao walishindwa kuliaddress mapema. Kwa sababu gani? Jeshi la Marekani Jumanne walitangaza kwamba wanaendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali na hasa yale maeneo ambayo yana ushirika wa moja kwa moja na Iran. Sababu ni nini? Sababu wanasema wanataka kuionyesha Iran kwamba wao wanaweza wakafanya jambo lolote lile pasipo kumshirikisha au kuomba ushauri kutoka kwa mtu yeyote yule. Sasa Iran wenyewe wakawaambia kwamba sisi sio kwamba tu tunahitaji nyie mpate ushauri kutoka eneo lolote, ila sisi tunachosema, kama mnahitaji vita tuko tayari kwa vita, kama mnahitaji amani tuko tayari kwa amani, kama mnahitaji mazungumzo tupo tayari kwa mazungumzo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa jambo lolote lile ambalo linaweza likatokea. Na mtakumbuka Donald Trump tokea ile mwezi wa 12 mwaka jana, leo tunazungumza tunaelekea mwezi wa 3, maana yake kama angekuwa ni mtu ambaye anaye mpango wa kufanya mashambulizi kwa Iran kama ambavyo amekuwa akifanya mashambulizi katika mataifa mengine, basi angekuwa ameshafanya hayo mashambulizi. Lakini nadhani kinachompa changamoto kubwa sana ni uungwaji mkono wa Iran kutoka katika mataifa mengine, mataifa ambayo pia yana vikundi hatari ambavyo vinawindana na Marekani. Kwa hiyo hili na lenyewe limekuwa likimpa wakati mgumu sana. Na jambo jingine ni kwamba wanashindwa kujua Iran anamiliki silaha za nyuklia au Iran anamiliki uranium ambayo imerutubishwa. Hili na lenyewe ni moja kati ya eneo ambalo ni gumu sana, kwa sababu hata hili swala la Iran kumiliki hayo ballistic missile ambayo yanaweza yakaruka umbali wa kilomita 2000, wote walikuwa hawajui. Wamekuja kuona tu juzi hapo wakati Iran wanafanya majaribio na wanatangaza kwamba wanamiliki hizo ballistic, jambo ambalo Israel waliwahi kulionya mapema sana toka mwezi wa 6 mwaka 2025. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.